mama mwenyewe. Bwana si mama mwenyewe. Oh, si mama mwenyewe. Bwana si mama mwenyewe. Oh, si mama mwenyewe. Si mama mwenyewe Bwana. Si mama mwenyewe. Si mama mwenyewe Bwana.
mwenyewe Bwana. Bwana miongoni mwetu leo, otembea mwenyewe, otembea mwenyewe, Bwana tembea mwenyewe, Bwana simama mwenyewe leo. Mpenzi, Baba yetu mfalme, Mungu mwenyezi, wewe uliye kimbilio letu, Mungu msaada wetu, mwamba wa wokovu wetu, baba wa nafsi zetu, rafiki wa mioyo yetu, Bwana Yesu Kristo ndilo jina lako Bwana. Wewe ni Mungu ujifichaye katika urahisi na ujifunua jinsi hiyo Bwana. Baba, ilikupendeza kabla kuwepo kwa misingi ya ulimwengu kwamba wewe unayemiliki vitu vyote ungejificha nyuma ya ngozi Mfalme. Tangulia kwa mfano nipojificha nyuma zile ngozi za pomboo, kionesha daima ya kwamba wewe ni Mungu uliye na ngozi. Baba, nijifunua kikamilifu uliposhiriki damu na nyama ili kutukomboa watoto wako tuliokuwa tumeanguka katika mwili wa damu na nyama, ukafanyika mwanadamu Yesu ili uweze kuturejesha mahali petu Mfalme. Baba, umekuja tena katika zamani hizi katika kufungwa kwa ile historia kuu ya ulimwengu, mwakilisho katika mtu tena William Branham, Mungu yule yule mwakilisho tena safari hii Bwana, ukivaa ngozi ya mwanadamu na ukasema vile ambavyo Mungu huwa anamtendea mjumbe wa kila kizazi, huwa anaonesha atakavyowatendea waaminio wa
ujumbe huo. Tunasimama chini ya dari hii Bwana. William Branham akiwa ni ule Mganda wa kwanza wa Mungu uliokomaa kizazi hiki, umekuwa ukitikiswa na makuhani siku baada ya siku kwa ajili ya kukomaza miganda hii mingine shambani mwako. Baba, tuko mbele zako siku ya leo. Wewe ni Mungu uliye na mambo yetu yote. Sisi hatujastirika mbele zako. Unaijua mioyo yetu, unayajua maisha yetu, unajua kila nia ndani yetu, unajua kila kusudi la mioyo yetu. Baba, tunaomba utusaidie, tunaomba utusaidie asubuhi ya leo. Tunaomba kwa ibada hii yule Mungu wa William Mario Brana atembee tena asubuhi ya leo. Yule Mungu aliyeshuka kwa yule dada mjane Hartright, akidhihirisha ule uvuto wa tatu kwa yule mwanamke mdogo maskini, yule Mungu tunamhitaji tena asubuhi ya leo. Yule Mungu aliyetambua mawazo na makusudi ya moyo, tunamhitaji tena asubuhi ya leo. Bwana, tunaomba Baba, kama kuna dhambi yoyote kati ya miongoni mwetu, wofu wote mioni mwetu, tabia zozote mbaya na chafu za dhambi na makosa ambao zaweza kukuzuia usitembee na kuonekana kwa ibada hii, Baba, tunaomba utusamehe. Samehe ndugu yangu, samehe dada yangu. Bwana, ni watoto wako, hatumaanishi kukosea. Baba, damu yako bado ingali na nguvu asubuhi ya leo, kama tulivyokuwa na nguvu ilipomwagika pale Kalvari. Naomba itufunike Baba, tunaomba tukapate kibali machoni mwako kwa ibada hii, ibada hii kapate kibali machoni pako. Bariki kila nafsi iliyoingia mahali hapa Bwana, kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ibada hii. Mungu, tukaketi chini ya uvuli wa mbawa zako kuu za kiungu. Njoo ponya wagonjwa kati ya miongoni mwetu wanaoteseka, ukawasaidie Bwana. Walio chini wainue Bwana, wenye njaa na kiu ya haki asubuhi ya leo wakajazwe sana. Mungu wa Brana, wewe ndiye Mungu wa Robert Elata. Baba, njoo basi Bwana, tufae mateka apoyaacha maisha yetu haya madogo mikononi mwako, tuingize katika ile nyumba ya mfinyanzi kama ulivyomuingiza nabii wa kale ukamfinyanga humo. Baba, akawa ni chombo thabiti mbele zako. Utendee hivyo kwa kuwa Baba, hii ni zamu yetu, ni saa yetu, ni siku yetu. Tumetambua ile siku ya kujiliwa kwetu. Naomba utusaidie tusitoke kama tulivyoingia kwa ibada hii, tukatoke tumewaka sana, hata maisha yetu yamebadilishwa sana. Tunaomba ikawe hivyo Bwana, kwa ajili ya sifa, heshima na utukufu wa jina lako. Naomba ukutane na kila mgeni mahali hapa Bwana. Na Nathanieli fulani ameshuhudiwa Bwana, akaambiwa twende ukajionee, amekuja aone Bwana. Naomba ukutane na kile kitu ambacho ni zaidi ya vile alivyoshuhudiwa Bwana. Kuna malikia fulani kutoka Sheba mahali hapa, ameshuhudiwa habari za kile kipawa cha Mungu, amekuja aone na kushuhudia Bwana. Naomba ukutane naye. Tunapojiachilia mikononi mwako, bariki kila chombo mahali hapa, bariki kila kiungo, bariki wadogo kwa wakubwa, wazee kwa vijana, watamie kwa mbawa zako na uvuli wa nguvu zako Bwana. Katika jina la Bwana Yesu Kristo mwokozi wetu, tunaomba na kupokea haya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu Kristo abariki. Na wasalimu kwa furaha katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na wakaribisha katika ibada ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu Kristo abariki sana. Naomba nisome kadi.